بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان شهر التوبة وغفران، وحث عباده بابتعاد عن محرمات خوفا من الرحمن، والصلاة والسلام على إمام المتقين وخاتم النبيين محمد بن عبد الله، الذي بيّن لنا القرآن بأقوال والأفعال، وكان أتقى الناس سلوكا وخلقا، وكان عند ربه تقيا ومرضيا. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله الطاهرين الزاهدين وعلى أصحابه ذو شرف وتقدير، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Kama nilivyoahidi kwamba tutakuja kuelimishana na kukumbushana juu ya ufahamu wa neno uchamungu. Nini maana ya uchamungu? Nini makusudio yake? Aina ya uchamungu na uchamungu upi uliokusudiwa katika mafumu ya Al-Qur'an? Hili ndilo somo letu tutakalolianza katika masiku haya ya Ramadhani kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ili tufaidike vema na somo hili litahitaji maelezo marefu na uchambuzi mpana, na inshallah nitalifafanua kitaaluma kupitia reference mbalimbali zikiwemo aya za Al-Qur'ani na hadithi pamoja na kauli za wanavioni na wanafalsafa wa Kiislamu, na kuomba uwe nami hadi mwisho kwa umakini na utulivu. Na lengo la kuileta somo hili kwenu ni kutokana na agizo alilotuamrisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika kauli yake, kama ilivyokuja katika aya 183 katika sura ya pili sura Al-Baqara, aliposema baada audhu billahi minash shaitani rajim: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tafsiri ya maana haya: enyi mlioamini, mumefaridhishiwa kwenu funga ya Ramadhani kama walivyofaridhishiwa wale walio kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio lilikuwa lengo kubwa la kuleta mada hii na kuifahamu huo uchamungu wenyewe. Lakini pia lengo la kuleta somo hili ni kuwanasihi Waislamu, baada ya kulifahamu na kulielewa somo hili, waanze kutumia fursa ya kuyafanyia kazi maelekezo yake chini ndani ya chuo hichi kitukufu chenye masiku machache, ili Muislamu huyo abaki kudumu katika uchamungu hadi atakaponana na Mola wake. Allahumma amin. Tulisema kwamba lengo kuu la Waislamu kuamrishwa kufunga katika mwezi mtukufu Ramadhani ni kupatikana uchamungu. Hilo ndio lengo lake Mwenyezi Mungu, wala halikuwa lengo wala makusudio yake Mwenyezi Mungu kuwabana viumbe wake kwa kuwazuia wasile na wasinywe au kuwapa dhiki katika shughuli zao au katika maisha yao. Mwenyezi Mungu anasema: wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Na sisi kama Waislamu ni wajibu wetu kumwelewa Mwenyezi Mungu na kufahamu makusudio yake na malengo yake katika ibada zake alizotufaradhishia. Bila shaka ameweka au kutuwekea malengo maalumu, hata sisi wanadamu tunaishi duniani kwa kuiga mfano mfumo huo huo wa kuweka malengo. Kwani itakuwa jambo la kushangaza kumwona baba anagharamia ada ya masomo kwa mwanawe na kumnunulia uniform, vitabu akampeleka na kumrudisha shuleni kila siku, na baada kuhitimu masomo yake mtoto huyo hana lolote analolijua, sio hisabati wala jiografia wala historia, bali hata kuandika barua ya maombi hajui. Bila shaka mzazi huyu atakuwa katika hali ya masikitiko makubwa na kuingiwa na hasira kwa vile lengo lake halikupatikana. Huu ni mfano tu usioweza kulingana na hisia za Mwenyezi Mungu pale anapowaona waja wake wakiwa bado katika hali ile ile bila kubadilika kiimani wala kimaadili. Baada kukamilika mfungo wa Ramadhani, wakawa wanaendelea kumuasi Mola wao na kuendelea yale yale maovu walikuwa wakiyafanya katika miezi ya kawaida. Huko ni kufeli. Hiyo ni hasara kubwa kwa Waislamu wa aina hiyo. Sasa katika somo letu hili, kwanza tutajifunza kuelewa maana ya neno uchamungu, ambapo katika lugha ya Qur'ani limetumika neno attaqwa. Na asili ya neno takwa katika lugha ya Kiarabu ni kujuzia au kujikinga, na inatokana na neno attaqi. Kwa tafsiri fupi iliyozoeleka ya takwa ni hofu ya mtu iliyojengeka katika nafsi yake kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu masaa 24 katika uhai wake wote, akawa anafuata na kutenda yale aliyoagizwa na kuamrishwa na Mola wake, huku akifanya juhudi zote za kujizuia au kuizuia nafsi yake na mambo yote aliyokatazwa na yale aliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu.
na yale yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hautokamilika ucha Mungu wa mtu huyo ila baada kuwepo na connection baina ya dhamiri yake ya mtu huyo yakaendana dhamira yake pamoja na matendo yake. Yani akawa sambamba matendo na dhamira na matendo. Yani matendo ni lazima yaendane na dhamira au nia. Inshallah tutakuja kufafanua zaidi pointi hii huko mbeleni. Sasa kabla kuingia katika somo letu hili, na tuanze kupekua definition au tafsiri ya uchamungu iliyotolewa na watu maarufu katika umma wa Kiislamu wakiwemo masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikianza na Imam Ali karamallahu wajhahu sahibul balagha wal bayan. Yeye amefasiri uchamungu kwa maneno yake ya kibalagha yenye kafia akitumia poetic language. Alisema hivi: al-khawfu min al-jalil wal-amal bit-tanzil war-ridha bil-qalil wal-isti'dad li-yawm ar-rahil. Tafsiri ya maneno yake hayo, ucha Mungu anasema ni hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kutenda yale yaliyoamrishwa kwenye Qur'an, na kutosheka mtu au kukinai na kidogo alichoruzukiwa na Mola wake, na kuishi kwa kujiandaa na siku ya akhira au mauti. Ama definition nyingine tunaipata kutoka kwa sahabiyu jalil, sahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Ubay ibn Ka'b al-Ansari al-Khazraji, ambaye alikuwa mwandishi wake mtume sallallahu alaihi wasallam na mwandishi wa wahi vile vile, na mwandishi wa aya za Qur'ani zilipokuwa zikishuka, yeye ndiye alikuwa mwandishi wake, ambaye pia ni hafidh wa Qur'ani na qari mzuri miongoni mwa sahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoulizwa Ubay ibn Ka'b na Amir Mu'minin Omar ibn al-Khattab, nini maana ya ucha Mungu, Ubay akamjibu kwa kumpa mfano hai. Alimuuliza: ewe Amir Mu'minin, ulishawahi kutembea katika njia iliyojaa miba? Sayyidina Omar akamjibu: naam, nimeshapitia njia kama hizo. Ubay akamuuliza Sayyidina Omar radhiallahu ta'ala anhu: ulipita katika njia kama hiyo ulifanyaje wakati unapita katika njia ya miba hiyo? Saidina Omar akamjibu: huwa napandisha nguo zangu juu na kuchukua tahadhari katika kila step ninayokanyaga chini. Hapo ndipo Ubay ibn Ka'b alipolinganisha ucha Mungu ni sawa na yule Muislamu anaishi kwa tahadhari kubwa. Miba alifananisha na mambo maovu, mambo machafu na maasi na vitu kama hivyo. Hivyo basi mcha Mungu wa kweli huwa na tahadhari kubwa muda wote, asije akaingia na kunaswa katika mambo ya munkar yatakayomchoma. Hasan al-Basri, mwanachuoni mkubwa katika zama za tabiina, ambaye alipata bahati ya kuonana na masahaba zaidi ya 100 katika uhai wake, na alijifunza mengi na kusoma kutoka kwa Anas bin Malik, sahaba mtume wa sallam, kutokana na umahiri wake wa kuifahamu Qur'an katika ulumu tafsiri, aliwafundisha wengi matabiina wa na matabi tabiina katika uhai wake. Yeye alitoa definition ifuatayo, akasema: ucha Mungu sio kufunga sana wala sio kusali sana na kusimama usiku, bali ni kujiepusha na yale aliyokataa subhana na kujibidisha kwa kufanya yale yanayomridhisha Maulana. Hiyo ndio definition ya Hasan al-Basri radhiallahu ta'ala anhu. Naam, mpaka hapa wabillahi alhamdu tutakuwa tumeshapata kwa uchache kujua definition ya uchamungu kama tulivyoweza kuwasikia maimamu wetu, viongozi wetu hao watukufu. Na definition hii ya uchamungu imetolewa na kuchambuliwa na wanavioni pamoja na maimamu wengi wa Kiislamu. Sisi tutosheke na hawa wachache tuliwataja. Sasa baada ya kuelewa tafsiri hiyo ya uchamungu, ni muhimu sana kufahamu kwamba wanafalsafa wa Kiislamu waliobobea katika ilmu ya Qur'anic psychology of the self au ilmu nafsi fi nadhar al-Qur'an, walipoongelea juu ya swala la uchamungu walivihusisha viungo vitano vya mwanadamu vikiwemo sense organs, kwamba ndivyo vinavyofanya kazi kubwa na kuchangia sana mno katika kumhusisha na kumpeleka Muislamu kufikia au kuupata uchamungu kama tutakavyoelezwa au kama atakavyotumia viungo hivyo. Na kwa upande mwingine, ni viungo hivi ndivyo vinavyompotosha mwanadamu akahalikika na kupotea kutokana na matumizi mabaya yake. Wanafalsafa wametaja viungo hivyo vitano ni macho, masikio,
ulimi, moyo na tumbo. Narudia, macho, masikio, ulimi, moyo na tumbo. Inshallah nitakuomba sana uwe mtulivu na mvumilivu kwa kusikiliza maelezo yatakayotolewa kuhusiana na viungo hivi vitano ambavyo vyote ni viungo muhimu sana katika kiwiliwili cha binadamu aliye hai. Vipi viungo hivi vikahusishwa katika bahari ya uchamungu? Tukianza na macho. Macho ni kiungo chenye tashwishi kubwa kwa mwanadamu. Ndicho kinachoona na kutamani na haraka kupeleka message kwenye ubongo, na ubongo ukapeleka image ya tafsiri kwenye moyo, na moyo ukafanya maamuzi, na mara nyingi maamuzi ya moyo huviagiza viungo vingine kutoa support au kumpa support macho katika ushawishi wa kutekeleza maamuzi yake. Ulimi hushawishika kirahisi, baadaye hufuatia mikono na viungo vingine vikatekeleza amri. Hakuna shaka kwamba macho ni mojawapo ya hisia zenye kumuongoza mwanadamu au kumpoteza. Macho ndio yanayotoa image au picha ambayo huipeleka katika ubongo katika sehemu inayoitwa lobes iliyopo ndani ya cerebrum. Na sehemu hii hufanya tafsiri ya haraka kabisa na kupeleka message hiyo kwenye moyo ambao ndio wenye kufanya maamuzi. Tukisema macho ni kiungo mojawapo chenye ushawishi mkubwa kwa mwanadamu katika kufanya maovu na machafu na munkar, huwa tunapata ushahidi wa maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume Muhammad katika nususi zao. Lakini pia kuna mifano hai ambayo lau watu wawili, mmoja akiwa ni mtu salimu hana upofu wowote na mwingine ni mlemavu wa macho aliyekipofu, watu hawa wawili, tujalie wote wawili wanaangalia video ya ngono, sex movie, bila shaka hisia za watu hawa wawili zitatofautiana. Yule aliye na macho yaliyosalimika, hisia zake zitampeleka kwingine kabisa, na ghafla moyo wake ukashikwa na matamanio, pengine matamanio asiyoweza kujizuia. Ama kiumbe wa pili ambaye ni mlemavu wa macho, aliye kipofu hatakuwa na hisia wala kujua kinachoendelea. Hata kama sauti zitasikika, huenda asiathirike na chochote. Kwa mantiki hiyo na kwa kutoa mfano huu, tunaweza kufahamu na kuelewa vyema kabisa vipi macho yanapoweza kutumika vibaya yakamwangamiza mwanadamu, hata kama ni muumini anesali anefunga. Kwa maana nyingine ni kwamba uchamungu ni uwezo wa kucontrol au kudhibiti viungo hasasia tulivyovitaja ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu hivyo vitano, yakiwemo macho. Uchamungu ni kuzuia macho kutazama mambo yote yaliyokatazwa na yaliyoharamishwa, na yale yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu akajitahidi kwa uwezo wake wa juu kujiepusha na kujizuia kuangalia mambo maovu, mambo ya munkar, bali hata vile vilivyoharamishwa. Mwenyezi Mungu alitoa onyo na tahadhari kwa waumini wanaume wa Kiislamu na waumini wanawake wa Kiislamu kuinamisha macho yao chini wanapotembea na wanapokuwa wakifanya muamala ndani na nje, madukani au ofisini, bali sehemu yoyote. Waumini wa Kiislamu wameagizwa na kushurutishwa kuinamisha chini macho yao, kama aya ya 30 mpaka 31 katika surati Nur zinavyotubainisha hivyo. Katika aya hizo Mwenyezi Mungu amekuja na agizo lenye mantiki kwa kuwahusisha waumini wote, wake kwa waume, wachunge sana macho yao. Kauli iliyotumika kuinamisha macho chini ni kinaya ya kujizuia na kujepusha kuangalia mambo yaliyoharamishwa, mambo yasiyofaa, sio kwamba mtu atembee kichwa chini. Bali kwa upande wa wanawake, wao wameongezewa agizo jingine lenye umuhimu mkubwa zaidi. Wametakiwa wajifunike maungo yao na wala wasioneshe uzuri wa maumbile yao wala mapambo waliojipamba nayo mwilini. Mwenyezi Mungu alitambua weakness za wanaume na fitna za macho katika kutoa ushawishi wa matamanio, ndipo alipowabana na kuamrisha wanawake wa Kiislamu wavae mavazi ya heshima na wajifunike nywele zao na vifua vyao wala wasionyeshe mapambo na uzuri wao wa ndani na wa nje. Sina haja ya kuingia zaidi katika kutoa maelezo marefu juu ya mavazi ya wanawake, bali imeonekana kwamba wanawake wale wasiojisitiri ndio mara nyingi huvutiwa na wanaume na wenye tashwishi kubwa. Hata yule muumini wa Kiislamu huingia katika hilaki kutokana na umbile lake huyo mwanamke au mapambo yake, na ndio sababu wakapewa agizo hilo. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alipokuwa akitoa tafsiri ya aya 32 surati al-Isra
aya inayosema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, wala msikaribie zina, hakika huo ni uchafu na njia mbaya kabisa ya kuendea. Alisema katika tafsiri hiyo Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, macho yanazini kwa kutazama kilichoharamishwa, sikio linazini kwa kusikiliza kilichoharamishwa, na ulimi unazini kwa kusema yaliyokatazwa, na mkono unazini kwa kushika kilichoharamishwa au kilichokatazwa, au kama kala alayhi salatu wasalam. Na akasema tena alayhi salatu wasalam, hakika maono kwa kuangalia kitu kilichoharamishwa ni sawa na mshale wenye sumu unaolenga kwenye moyo. Sasa katika njia ya kudhibiti jicho au macho kwa lengo la kutafuta uchamungu, Imam Ali karamallahu wajhahu ametoa nasaha bora kabisa kwa waumini wote, wanawake na wanaume. Alisema, msizungushe nyuso zenu kwa kufuatiliza macho yenu, kwani muono wa kwanza ni wako kwa vile umesameheka, muono wa pili ni dhidi yako kwa vile umekusudia. Inshallah tutakuja kuelezea zaidi viungo hivi na kutoa maelezo kamili kabisa. Tunakuomba ndugu yangu Muislamu uwe mvumilivu katika kusikiliza mada hii ambayo itachukua maelezo marefu inshallah. Tutaendelea katika pati tu ya kuelezea nukta au viungo vingine vitakavyofanya kazi katika jambo la